Majina yangu ni Kennedy Koskei, mkulima wa matunda damu. Leo nimevisitiwa na extension kutoka Mumbres na shukuru. So mi nimesoma general agriculture, meaning technical. So nilipomaliza mwezi wa saba nikakuja nikaanza kupanda matunda damu. So nilifika nyumbani kujaribu kungoja kuandikwa kazi, hakuna. Nikaamua kujitafutia project ya kupanda matunda damu au kupenda tamarilo. So niliona management ya kupanda matunda damu sio ngumu. Nikaanza kuchimba mashimo, kutafuta seeds, certified seeds, nikaanza kupanda sasa. So kwa sasa nilianza kupanda mwezi wa 8, ukiona sasa ni around 10 months old. Sio mbali iko fruit size. So matunda yenye unaona hapa saa hii ni 600, na ngine bado naendelea kupanda zingine ndogo ndogo. Na challenges ya kununua dawa, na zingine ni shida kupata dawa ya kununua fungicide. Na encourage vijana wengine tuingie kasi ya kupanda matunda damu. Sasa wakati wa COVID, usisikaa nyumbani ukisema hakuna kasi ya kufanya. Kwa majina ni Peter Jepsiror, mimi ndio ward agricultural extension officer katika hii Mumbres na Maji Mazuri ward. So mimi ndio nasimamia mambo ya mimea, na mimi ndio nasimamia mambo tu ya mimea aina yote. Na siku ya leo tumetembelea Kennedy katika sehemu ya Tulwa Moi. Na Kennedy ni moja wa youth ambaye yeye anapanda vitu ya horticulture. Na hapa tuko na mimea moja ambaye inaitwa tree tomato ama tamarilo. Hii tamarilo ni mimea mzuri ambaye inasaidia sana watu ambaye ni youth. Especially wakati huu wa coronavirus, ningependa kuhimiza vijana wawe na project kama hii ambaye huyu Kennedy anafanya, na itakuwa msaada sana. Hii sehemu inaitwa Tulwa Moi, na hii ni village ambaye vijana wengi wamefanya kazi mzuri sana. Na ukitaka kuanzisha project kama hii, tunaomba ya kwamba mtembelee kama ofisi yetu, na tutakuja kufunza jinsi ya kupanda. Kijana huyu saa hii ako na katika nasari yake ako na miche 1600, na ukitoa mahali pale unakuja kupanda, patia space mzuri kama mita mbili kwa mita mbili, na usireduce, kwa sababu reduce sana sana ina kuwa na ugonjwa na itaambuki sana. So ningependa kushauri ya kwamba wakati kama huu watu vijana wasitembee kwa senda, wasiende huko kwa maduka kutembea. Hii ni wakati mzuri ambaye tungehimisha kwamba wajitafutie kitu kutoka kwa shamba, kwa sababu huyu kijana hajapanda hii mimea peke yake, ako na mpaka passion fruits, na hiyo inamletea pesa. Kwa hii ukipanda hii miti unatakiwa uwe na hata kwa miti moja zaidi ya kilo 20, na hiyo inataka mambo ya manuring, nataka mambo ya top dressing, na hata kuweka wakati ingine mbolea ya DAB. Unatumia tuka class moja kwa kila mti. Tu katika wizara yetu ya kilimo, huwa tunakuwa na ofisi, hasa watu hapa Mumbres tuko na kwa Ikweta. Unaweza kututembelea, utuambie project unataka ni gani. So hiyo itakuwa ni mzuri na itawasaidia. Kwa majina naitwa Charles Ngetich, niko in charge of extension services within Mumbres Maji Mazuri ward. Kijana amejaribu ile jambo tulikuwa nataka tu tupatie mutisha, na vijana wengine wapate wafanye miradi kama hii, ile inaweza kupatia pesa kwa njia moja ama lingine, hasa kwa miti kama tree tomato. Ukipanda ile miti kidogo kwa sehemu kidogo ile, unaweza kupata, hasa kwa vijana, unaweza kujipatia mapato
kwa sehemu kidogo. Hata kama ni sehemu nusu ya kwota, unaweza panda miti hadi 200 ama 300. Na ningependa kuhimiza vijana, tafadhalini, tuone miradi ile tunaweza kufanya kwa sehemu zetu, kwa nyumbani. Tuone ile miradi tunaweza kujisaidia kama vijana. Hasa moja ni hii tumepata leo kwa Kennedy Koskei. Kuna miradi wa kadha wa kadha. Hii ni miti ya aina ya mitunda yenye inafanya mzuri sana kwa sehemu za juu, sehemu za minuko. Kuna matunda mengine kama berries. Kuna kupanda carrot. Kuna kupanda vitunguu. Na hizo mimea ni ile unaweza kufanyia kama wewe ni kijana, unafanya kwa ile sehemu kidogo umepata, na utapata pesa ile itaweza kukuinua kwa wakati wako. Kwa jina ni Bismarck Koskei. Mimi ndiye ward administrator Mumbres Maji Mazuri, na siku ya leo tumetembea katika shamba la one of the youth members katika sub location ya Ikweta, kijiji cha Tulua Moi, ambaye ameweza kufanya ukulima ya three tomatoes. Ama kwa ile lugha nafikiri watu wataelewa sana ni matunda damu. Na tumeweza kutembea na extension officers ili kuweza kusaidia kuangalia mambo ya management ya hiyo matunda. Na jambo ambalo ningeweza kusema kama administrator ya sehemu hii ni kuwahimiza vijana waweze kuwa katika vikundi, waweze kushirikiana na kuweza kutembea kwa maofisi ya extension office ili waweze kupata katika, kusaidiwa na mambo ya ile ukulima kila mmoja angeweza kufanya. Na kama wakati huu ninaona kama matunda kama hii three tomatoes, vijana wakiweza kujiunga katika vikundi wanaweza kutengeneza hata cooperative yao, na hiyo cooperative itaweza kusaidia hawa kufanya kutafuta soko. Na tayari tunaona kuna wakulima tayari wanaendelea kufanya ukulima kama huu sehemu hii, na wanauza sehemu ya Nairobi, zingine zinapelekwa Nyeri, zingine Nakuru na Eldoret. So soko iko tayari, wakulima tu vijana wanawahimiza waweze kujiunga na waweze kufanya ukulima wao. Pia kama county government ya Baringo wako na section ambayo wanahimiza vijana katika mambo ya budget la 2020-2021. Vijana governor wetu His Excellency Stanley Kiptis aliweza kutengeneza program ambayo inaitwa Youth Forum. Na hiyo Youth Forum itaweza kusaidia vijana kuchampion mambo ya budget ndio waweze kuwa supported katika activities zao. Na kwa mfano kama project kama hii, serikali ya county itaweza kuwasaidia kwa support kwa ile mambo ambayo wataweza kuitisha, na itaweza kuwa supported through the same program. So ningependa tu kuhimiza vijana kuwa tuweze kushirikiana na maofisi yetu ya county, wakuweza kutembea, tuweze kujua, wakuwe registered na social service, na pia wachulikane katika ofisi ya agriculture yetu. Ndio jambo lolote wakitaka usaidizi inakuwa urahisi kupata usaidizi. So otherwise nafikiri sina mengi, ni kuwashukuru na kuwapongeza vijana kama hawa, especially wakati huu wa COVID-19 pandemic imeweka watu nyumbani, lakini nimeona watu wameanza kurudi shamba na wanafanya kazi mzuri sana. So nawapongeza na tuendelee kushirikiana hivyo. So sisi kama ofisi tuko tayari kwa support na kushirikiana pamoja kwa jambo lolote ambalo mtahitaji. So kwa sasa napanga kuingia sako, ni save pesa yangu huko nijiendeleze, alafu niwe niende niombe loan niendeleze ukulima kabisa. So na encourage vijana to form groups, tuende sako, tuombe pesa na tujiendeleze.